Asante Bwana Yesu kwa kuyatengeneza maisha yangu. Thank you Father for loving me so much. Asante Baba kwa kunipenda mimi sana. Thank you dear Holy Spirit for helping me to learn at the feet of Jesus. Asante Roho Mtakatifu kunisaidia kujifunza katika jina la Yesu. All the plans of Satan be broken in the name of Jesus. Mipango yote ya shetani ivunjike katika jina la Yesu. I believe that Jesus Christ of Nazareth died on the cross and rose again after 3 days. Naamini kwamba Yesu Kristo wa Nazareti alikufa na akafufuka kwa jina la Yesu. Jesus is the risen Savior. Yesu yeye ni mwokozi aliyefufuka. Holy Spirit is my teacher. Roho Mtakatifu ni mwalimu wangu. All the fears, disturbances, obstacles, doubts be broken in Jesus' name. Kila hofu, mashaka, wasiwasi ivunjike kwa jina la Yesu. We are under the blood of Jesus. Tuko chini ya damu ya Yesu Kristo. Jesus is the Lord of our lives. Yesu yeye ndiye Bwana na mwokozi wa maisha yetu. We are willing to receive the love of God. Tunadhamiria kabisa kupokea maisha ya Bwana Yesu. We are willing to be corrected. We are willing to be changed. We are willing to serve you, Jesus. Tumedhamiria kabisa kubadilishwa. Tumedhamiria kabisa kutengenezwa tabia zetu katika jina la Yesu. In Jesus' name we are here and we pray. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Thank you, Peter. Shalom, shalom, basim. Kaya sisi. Naomba moja niafute hapa. I need somebody to help me. Nataki mtu aniasaidie kwa ajili ya kufuta mahali hapa. Everybody show your right hand. Hebu kila mtu aonyeshe mkono wako wa kulia. Mkono wako wa kulia. Everybody say apostle. Kila mtu aseme mtume. Prophet, Nabi, Evangelist, Wijilisti, Master, Chungaji, Teacher, Mwalimu. These are the vital offices. Hizi zile ofisi ya huduma tano. To bless the body of Christ. Kwa ajili ya kubariki mwili wa Kristo. God chooses who has to be an apostle. Mungu ndiye anayechagua nani anayestahili kuwa mtume. God chooses prophets. Mungu ndiye ambaye anachagua manabii. God chooses evangelists. Mungu ndiye anayechagua wainjilisti. God chooses pastors. Mungu ndiye anayechagua wachungaji. God chooses teachers. Mungu ndiye anayechagua walimu.